beberu. Sasa baada ya beberu anakuja yule mkwa aliyokushwa na boda boda alikuwa anafuka barabara. Ile kufuka kitu. Bana ataka vitu huyo. Anakuja mkwa aliyopata ajali ya boda boda. Aliyokushwa na boda boda. Sasa baada huyo anakuja yule mbwa aliyomuona mwizi anachungulia nyumba za watu saa 4 usiku. Anakuja chula anofurahia maji mengi kaingia chumba cha mtu. Ilikuwa Manzese bondeni. Ya chupa chupa.